Okay, mimi naitwa Walter Opinya. Ni deputy manager katika ofisi ya mbunge upande wa Kilifi North constituency. Kwanza nataka kuwapa pongezi wana Chadi TV kwa hii initiative ambayo ilianza. It's been a long journey toka waanze kwa hii project paka pale imefikia. So kwanza nataka kuwapongeza sana kwa kazi nzuri wamefanya, kuweza kuleta vijana pamoja na kuweza kuanzisha hii project ambayo ni TV production hapa Kilifi. Nafikiri hii TV production itafikia watu wengi, itatoa mafunzo kwa vijana, wa mama, naseme kwa jamii kwa jumla, kwa haya mambo ambayo ni muhimu kuendeleza jamii. Pili, katika kwa ofisi yetu ya mbunge, Kilifi North constituency office, pia tuko pamoja na Chadi TV. Tutajaribu kushirikiana na wao hawa vijana, tuweze kuwasaidia kwa shika mkono, kuhakikisha kuwa hii project yao iweze kufaulu vile wanavyotarajia kufaulu. Najua kuna zile miradi ndogo ndogo ambayo tuweza tunatoa pale, ama niseme zile grants ambazo tunatoa pale kwa ofisini kwetu, aswa kwa upande wa si grant hapa loan, kama vile Uwezo Fund ambayo ni pesa ambayo inalenga sana vijana ambao wako na hii initiative mind ambao kama hii ya Chadi TV. Tutajaribu tuhakikishe kuwa waweze kupata ile loan ama ile ufadhili ambayo itakuwa pale ofisini kwetu, ili waweze kujiendeleza ama kuinua hii project project yao ambao wameanzisha. Ni initiative ambayo maza wao wenyewe, na sisi kama viongozi ambao tuko hapa upande wa Kilifi na utama Kilifi County, lazima tuwashike mkono wa vijana ili such ideas zisiweze kupotea. Ya tatu ni kuwa natoka kwa encourage hawa vijana wangu ama vijana wetu wa Kilifi ambao wameanzisha hii project, kuwa wasife moyo. Najua kuna challenges ambao wana go through before wafike pale wamefikia, lakini ile consistency ndio muhimu, waweze kuwa kwa na consistency mpaka mwisho, waweze kuachieve kile ambao mnataka kuachieve. Pia ningependa ku encourage vijana wa Kilifi waweze kuja pamoja, waweze kupeana support kwa Chadi TV kwa zile program au vipindi ambao wamepanga, na nyingi ni zile ambazo zina target vijana ili kwa empower. I mean, kuna ile kukuza talanta vijana Kilifi, na ukaweza kushirikiana na hawa vijana wenzao ambao ni vijana ambao ni wako very innovative wa Chadi TV, zile talanta ambao wako nazo, kama ni wale ambao wanafanya acting, waimbaji, wale kama ni wale wanafanya ma DJ, ama ile tu zile talanta ambao wako nazo, wakija kushirikiana na Chadi TV, naamini kuwa hao pia wataweza kukua kitalanta. Kwa hivyo naweza ku encourage vijana mahali popote wako waweze kuungana na Chadi TV ili waweze kukua pamoja kama vijana wa Kilifi County, na pia wale vijana ambao katika leadership ambao katika uongozi mbalimbali vijiji hapa Kilifi, waweze pia kushirikiana na vijana wenzao ili waweze kuwapa mkono. Usiwache vijana waka teseka peke yao, na sisi tuko kama vijana ambao tuko katika uongozi, tuweze washike mkono. Aidha uko katika chama gani ama chama gani ama katika kiwango gani, kama uko kwa NGO ama kwa government, tuweze kuwashika mkono hawa vijana ili waweze kukua. Mimi binafsi nitajaribu kuwashika mkono pale nitaweza, ili waweze kufaulu katika hii ndoto ambao wameanzisha.